Na tunazamia masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba hisia zimeendelea kuhusiana tangazo la bodi la kutoa mikopo ya elimu ya juu kuwa itaweka hadharani majina ya wale ambao hawajakuwa wakilipa mikopo yao. Vijana kaunti ya Nandi wanasema wengi wao wana ajira na inakuwa vigumu hawana ajira kumradhi na kwa vigumu kwa wao kulipa madeni yao. Aidha wanasema huenda hatua hii ikaathiri wale walio kwenye ajira kwani waajiri wameanza kuwataka baadhi yao kuonyesha vyeti vya kukamilisha malipo hayo kazini. Sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kufutilia mbali madeni hayo. Hapa tunadai vijana walipe HELB loan, hatujawapea kazi. Tuna expect watoe wapi pesa? Hizi rikali kwanza ya chubili, muli promise vijana kazi mingi sana. Hatujapata kazi, tumeenda shule, tunadaiwa. Wanasema tulipe pesa. Tunataka tuwaulize, unataka tulipe pesa na nini? You want us to pay park HELB loan with what? If the government has not provided us with opportunities, job opportunities, for us or to enable us to pay those HELB loan, we are not going to pay even a single cent. And I want to encourage the youth that those who are in contract terms, those who have been employed under contract terms, should not even pay because the same money is not enough.